Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi ukipendacho Upeo Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na khairi za Allah kuwa naye dada yetu si mwingine bali ni Neila, our fitness instructor. Na siku ya leo inshallah mpenzi mtazamaji tunaenda kuangalia vyakula. Vyakula jamani. Tunaenda kuangalia balancing diet na mazoezi vinafaa kuwa vipi. Maana wengi ndio mazoezi tunayataka lakini pia kula tunataka. Sasa tunataka kujua kutoka kwa Neila ni vyakula gani ambavyo tunapaswa tuvile na vyakula gani ambavyo tunapaswa tuweze kuviavoid sana ili kuhakikisha kwamba havita dhuru ama havita tampa na ile mazoezi ambayo tunayafanya. Isije ukaona labda bwana mimi sipungui kila siku, kumbe kutoka kufanya mazoezi ndugu yangu unarudi zako kupiga vizuri. Inshallah tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena. Shukran. Na kama unavyoona topic yetu ya leo, it's a very interesting topic kwa sababu mwisho wa siku kula ni muhimu lakini pia mazoezi ama kuweka mwili kwa sawa ni muhimu. Sasa hebu tuende katika topic yetu. Chakula na mazoezi, how do they link? Chakula is the most important thing for the body to function. Kile unachokula ndo kinasaidia mwili wako. Ndio. So tuseme chakula ndo mambo yote lakini the right foods. Sasa wengi wetu ile right food ndo tulisahau. Vile vyakula tunavyotaka ni zile we buy the food, we order online. Kabisa, twende Carrefour, tuchukue packed food ambao hatutaki kuchemsha marage kwa tumechoka. Sasa unaenda kuchukua already ready made beans ambazo ziko kwa nini? Okay, not necessarily. Unaona kama hizo unavyosema wewe beans zishachemshwa. Those are just beans. Hazijafanywa chochote. Wewe mwenyewe ndo utakwenda ongeza extras. Lakini kuna sasa ile Jumia. Kuna sijui Pizza Inn buy one get one. Buy one get one free. Hizo ndo vitu sana inafaa tuzingatie sana chakula kile tunachokula. Chakula kwa sababu ndio better part of your body, ndo iweze kujireplenish, iweze kunourish itself, ni chakula. Kisha mazoezi ndo inasaidia sasa ile look good. So tuseme sana lazima tuangalie whatever we take as food. Hiyo ndo the most important part kabla tufike sasa look good. Kabisa. So what are the types za chakula ambazo haswa watu wanapaswa kuwa nazo ambazo zitawasaidia ima ni kimwili? Kwa sababu mostly utasikia ni mafuta. Sawa, the carbs, I think it's the carbs if I'm not wrong, or the calories, I don't know. You're the one, you ndio mnajua zaidi. Lakini ni vyakula gani ambavyo tunapaswa kuvila sisi ambavyo tunajua itasaidia katika diet yetu ya kubalance between fitness na chakula? So sana chakula, let's say vyakula vyote ni vizuri. It's how you take it. Na hii notion ya kuwa carbs are bad ndio mbaya kabisa. Maana tunaambiwa sisi jamani, mafuta unayokula wewe, kila nyama nyingi wewe, hizi ndio zinakufanya unakuwa hivi. Fanya hivi unafanya kuwa hivi. Kwa sababu kuna watu pia sasa wanafanya no carb. No. Ndio. Carb is what fuels your body. Ile ndio ya kupatia energy kwenye mwili. It's carbs. But what type of carbs you take, that is what matters. Imanishi you eliminate. Ndio. You don't eliminate, but take the right carbs. Sasa sana sisi tukifikiria carbs tunafikiria mkate, bread. Ndio. Vitu kama hizo they are highly processed. Badala ya kuchukua kama mkate, why don't you take sweet potato? It's also carb. It's also good for, it's a better food for your body. So yani hakuna chakula mbaya, but vile ilivotengezwa ndo sasa inaleta yo a lot of what deposits in the body, surplus in the body is that way. So tukisema chakula, you just need a balanced plate. A balanced plate means you have protein, you have your veggies, you have your fruits, you have your carbs. That's a balanced plate. But what type of carbs are you putting in that plate?
or what types of fat unavyosema we are putting in that plate. So sana sana it's not like the food, the category is the type of food you're taking. Yeah. So vyakula vyote ni vizuri kwa mwili, lakini gani? Are you buying from the shelf or are you making it from your house? That is the only difference. Are you buying zile, waona kama watu wa zamani, utaona mtu kama ana nafasi kidogo pale kwake atapanda mboga. Ndio. You see? Sisi hatuli hata mboga kabisa. Ayo, tumeacha greens. Hata salad tuweka kando. Which utakuta wengine most probably ni kitu kizuri, utakuta wengine they have salad. Nini utakuta tu mtu anakata hiyo kachumbari, anaweka hapo, anaweka limau yake ndani, anakula. Yani mwenyewe tu ana feel like okay, akimaliza kula chakula that is what anakula. It's true. So sana sana hatuwezi sema ati kuna chakula mbaya, but ni aina gani ya chakula unakula. So sana sana I would say when it comes to food, let's say your food and your fitness, go for the more natural foods than the processed foods. And fitness kawaida ni 20%, as we say. Tembea, swim, hizo, you've done your fitness. Lakini sana sana ile unafaa utilie maanani ni chakula. So the better part is what goes into your body. So hiyo ndio inafanya ima wewe utaona results, ama hautaona. Yes. So what types of fats ambazo watu hawafai kukula au hawafai kula sana sort of? So like no, sana sana squeeze we have the industry processed fats. Hizi ambazo tunanunua, hata mara nyingine tulisikia government sijui it's banned nini. Those are the fats that sana sana they make your cholesterol go higher. You see? Alafu sasa kuna zile za kizamani. I'm not saying these ones usitumie kabisa kwa hata za kizamani hazipatikani. Lakini do it like olive oil inapatikana. You know, sunflower oil inapatikana. Those kind of things. But vegetable oils, the way I will put it is, what kind of vegetable do you know it's in that oil? Because when they say vegetable, they've not specified which vegetable oil is that. It could be a range. Ambayo sasa hatujui percentage ziko vipi. But if you go for specific like sunflower oil, utajua hii ni sunflower peke yake, hakuna kitu nyingine added or minus, you know. And then when you go for olive oil, tutajua this is just pressed from that olive, you know. Vitu kama hizo, specific one thing hivyo. Those are the better oils. And these ones maybe we can use because we have no option, but minimal. Because tukipika pia tuajaza kujaza. 1 tablespoon, 2 tablespoon is enough. You can still use whatever you have in hand, but minimal. So hatuwezi kusema ni okay, ni mbaya, but since we have no options, so we try to minimize most of the time, not to, kwa sababu ukiavoid, what else are you going to use? Tapida umechemsha. Ambapo haviliki hivyo. Ni kitu ambacho vya kuchemsha. Ndio utakuta mtu maskini ambiwa wewe unafaa ule vyakula vya kuchemsha sana, usile vyakula vya mafuta. Alifikia mahali daktari anakuambia mafuta jaribu weka kando, sasa ni ule vya kuchemsha. So kabla ufike hiyo stage, why don't you take caution, uanze kuminimize kabla daktari aje kuambia sasa kula chemsha. But sasa you are forced to do it. But if you can try to change now and do it moderately, hutofika kule kwa kuchemsha. Sindio? Kwa sababu utakuwa watumia lakini a very minimal amount, and you have good food in your plate. Mashallah, mashallah. So can someone out exercise a poor diet? Never. Kwa nini? Never. Kwa nini? Because exercise, as I say, is only 20%. The most is the food. So if the diet is poor, hata ufanye exercise gani? Uko pale pale. Mimi utakuta mtu akwambia inakuwa mpaka inamdemotivate sasa. Because the diet has not changed, and you are outdoing yourself, killing yourself in the gym or in the workout, which it doesn't happen, my dear. So let's say wewe kama hivyo ulivyosema, unkwenda gym 1 hour, ukitoka tu kuna viazi pale.
hujafanya kitu. Hatusemi viazi ni mbaya, but kula leo, wacha siku 2, 3, 4, kula tena usile ile ati walipiza. Jamani. Kula ile ya kutoa hamu. Ndo kesho ukiona, mimi nishakula jana hata nisumbui. Maana kuna vyakula vingine kusema kweli vina kinaisha. Kwanza, I don't know why they usually say vyakula kama ngano we have to kupunguza kula hivi vyakula. Why do they usually say that? Because the wheat we are getting right now is overly processed. Unaona, si kama ile ya zamani, kama I don't know if you got to see those ones, kulikuwa na ngano iko lakini pounded. Sasa ama wana nini? Yeah. So you see that one had fiber. Hata ukiangalia utaona iko na rough husks. Yeah. But hii sasa hebu iangalie, it's extremely fine. So kila kitu ishakuwa extracted pale. You are just eating processed, refined carb. Haina any benefit in your body at the moment. Na wala utamu tu. Ama sasa ile unga, ona lazima uongeze vitu vingi ndani yake kitambo ilete taste. Kweli. Mwingine ka carrot, mwingine kitunguu ndani, chumvi ndani. Kama hiyo pizza watu wanayoipenda. Let's take because that is the majority. Majority. The base is the unga. But what makes that unga tasty? Vitu vilivyokuwa. Kuna sijui cheese, kuna nini. Amira imekuwa mumo ndani. So you see, you have to put a lot of add-ons to that so that you can feel it. Maana uwezi ila hivi bila chumvi. Hata bila hiyo cheese uwezi ila. Hata bila hiyo tomato puree sijui nini ilowekwa pale. So there are so many things added to it to attract you to eat it. You know, ambayo haina faida na mwili wako. So sana the way you're saying, easy, whatever we get on the shelf, they are extremely processed. So what we try to encourage people, kama oats. You know oats, you can do pizza with oats. Lakini watu hawajawahi kufikiria kwamba oats. Wataka nyama jamani. Nyama is also good. Nyama is good. Mwanzo mimi hata I encourage my women to take a lot of protein. Because protein is what builds the body, the muscles, hizo. And then carbs gives you energy. Because carbs ikiingia kwenye mwili wako, that's where it gives you processed and blah blah blah, you get energy. You see, hata mimi huambia watu kama asubuhi waweza kuchukua oats kama wewe ni mtu wa kufanya exercise asubuhi, just a small bowl of oats before you come for exercise or before you do whatever kind of exercise you are doing, you'll find yourself you have more energy. Because that one is what will break down and give you energy to work out. Baada ya hapo, then take your protein, hivyo unavyosema yogurt, eggs. You are replenishing now. Whatever it's damaged, you are replenishing to rebuild. You see, so hakuna ati mbaya, but is how you take it and what you take. Sasa hizi zetu za supermarket hizi, if we can avoid, because we cannot eliminate completely, it's how we've been brought up. Even nyumbani sahi, mtoto akikuwa mfundishwa asubuhi kabla aende skuli atakula bread. You see, maybe bread na butter or whatever, si ndio? Ama pancake. You see, it's already instilled in the system. You cannot just eliminate. True. But you can always do it in minimal. Kama leo nishakula mkate, wacha hizi siku zingine 4-5, I eat like sweet potato in the morning, I eat oats in the morning, I have a bowl of fruits with yogurt in the morning. You see, these are better replacements of mkate. Ama of chapati. Yeah. Ndio utakuta watu wengi like wako afadhali wakule like chapati, utakuta mtu anachukua muda mrefu kuila. Mi personally, mimi chapati like hapa na hapa anything chapati, yani naona kama yani umenionea. Bora tu nipate sima yangu. Basi wewe you're in the better part. Nipate sima kwa sababu utakuta like ngano every time pia inakinaisha. Leave alone ile kwamba it's a healthy wise. Kuna mtu lakini akinai nayo. Yes, kuna mtu anaweza kula asubuhi. Anaweza kula every day. Yes.
lakini mtu kama ina kinai. Same goes, consider yourself lucky. Yeah. Same goes nadhani kuhusiana na maswala na mchele. Mchele pia, I don't know, tunaweza sema nini kuhusiana na mchele? Actually, mchele it's better than unavyosema unga. Because mchele is in its natural form. Kule ilikotolewa, imfanya ikatolewa tu ikasafishwa. But you are eating it in the natural form. Haina any other. Okay, besides hizi za kisasa tunaambiwa plastic rice, sijui nini, which we have never, sijui kama mwenyewe nishakula kwa sababu sijui kudifferentiate. Wow, utamchele mzuri tu. Huwa fura vizuri huu. Watoka moja moja, ushaenda nalo. So rice, in my opinion, is better. And it digests very fast. Unlike unga. Wajua unga kidogo ni nzito. Yeah. Ukila wasikia mwanzo, it's like tumbo linjaa kabisa. Yeah. Unlike ukila rice. Kama watu wangenonepa na kula rice, ingekuwa ni Chinese and Japanese. They eat rice every day. Every day. Yes. And they are actually skinny. Let's say they are healthy. Because it's in its natural form and it processes very fast. Haina any other added ingredients. Beside hiyo sasa tuwapata shida za kisasa, lakini rice is a better swap than. Mashallah, mashallah. Shukran sana. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili tuweze kufahamu more and more kuhusiana na hivi vyakula tunavyokula ili kuhakikisha kwamba tunakuwa in better places. Make sure tuna balance between fitness na makuli. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Neila ndani ya studio zetu za Mahiri TV unaweza kufahamu mawili matatu ambayo yeye ameweza kutuelezea kuhusiana na vyakula ambavyo tunapaswa kula. Ndio umeambiwa kwamba ndio carbs, kuna zenye ambazo unakuwa na chakula mbadala. Usiseme labda unakula kitu fulani ukasema kwa sababu umejinyima. Kuna vingine unafaa kula mara moja, lakini kuna vingine ambazo ni mbadala wa kile ambacho labda ulijua kitakuwa na madhara katika afya yako ama kitakufanya wewe usiweze kuwa katika ile fitness ambayo unataka wewe. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, tukiwa naye dada yetu Neila ambaye anazidi kutuelezea, ambaye ni fitness instructor. Kama tulivyokuambia, wewe kama mwanamke usikae ukasema kwamba bwana mimi wanaume ndo wanaopaswa kufanya hii kazi peke yake. Pia wewe unaweza, ila wanakuambia inataka moyo pia. Hakuna kitu rahisi, sawa? Na inshallah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena sana Neila. Okay. Naam. Tukiangalia swala lingine ni kwamba what's more important for weight loss? Ni kitu gani ambacho ni very important kwa weight loss? Is it chakula or is it fitness itself? I still insist chakula. No. As we've said before, chakula is the powerhouse. Bila chakula hata hakuna exercise utafanya, kwa sababu the energy is not there. Mwili uko ovyo, you know, so chakula is the bigger part of everything in your body. Maana huwezi enda kufanya fanya fitness yote bila angalau mwili hauna nguvu. Tufanye tu example kama Ramadhani. Ramadhani ingekuwa watu hawakuambiwa ni a must. Kuna angefanya nani? Basi asingefanya. Maana mtu tayari hiyo Ramadhani yenyewe tayari saumu ikifika mchana anajisikia yani hohe hahe. Akifungua utakuta watu wampika milioni ya chakula, lakini atakula ni kitu ambacho ni kidogo. Chakula chote kimbakia. Ndio sasa unaona how important is food to your body. Unaona ile siku nzima ukifunga hata ikifika around 2 o'clock wasema muadhini utadhini wa saa ngapi? Bali sina nguvu mimi. Si ni ukweli? Kweli. So as me, I would say chakula is the most important thing first for your body even to nourish itself, for it to, kwa sababu sana the body breaks down things inside. Yataka hiyo powerhouse for it to nourish, to replace, to repair. Ni chakula tu, hakuna kitu nyingine. Hizo ndo, so for me chakula plays a bigger part
and then fitness comes after. Though me, I'm a fitness instructor, but umeelezea vizuri, kwa sababu mwisho wa siku ndio chakula ni kila kitu, lakini it depends what are you eating. So it's always about what am I eating. Ndio chakula ni muhimu, ni sawa, lakini pia wanakwambia mara moja tutumili, sawa. Na tuangalie what are the best foods, ama what are the best types of food to eat before and after a workout? Okay. So as we know, glucose is very important in the body. Hata mtu akifaint, utasikia mpatieni glucose, mpatieni, kwa sababu nini? Hiyo ndio inaleta energy in the body to come out. So sana we say carbs. Hivyo watu wanavyosema carbs ni mbaya. Ndio. Carbs, but the right carbs. You know, si ati carbs ule mkate mzima, ama ule chapati, mandazi. So carbs, you go for the natural carbs. Kama hivyo nilivyokueleza mbeleni, oats, viazi tamu, yams. Those are all natural carbs. Sasa hiyo ukila, sasa ile ukifanya exercise, it breaks down and gives you energy. So you can work out without taking any supplements. Kama, okay, what I will say, kunao watu wale ambao sasa fitness is their career. Ama hiyo ndo mapato yake. Wale wanaoinusha machuma, you know. So wale, because there's a certain level they have to reach. So lazima atakula ile supplement, because whatever he's taking is not enough. So watu kama wale, they have a different way of, but kama sisi ambao tunataka tu for our health, we don't have goals for competitions. Sisi vitu kama hizo like yams, oats, half a banana, mango. Wajua hizo zote zina sukari ndani. You get it so that you can have the energy in you. Ukimaliza, kula vitu kama protein. You see, protein sasa hiyo ni to recover, to replenish. Yes. Maziwa, mayai, yogurt. Hata wengine hula paka kuku. Ama naye. Which is not bad. But now protein is a low processed food in the body. Ukila ile utasikia tumbo linjaa kwa sababu ya breakdown slowly so that you can recover. Yeah. The other one breaks down quickly so that it can gives you energy. Yeah. So moja ni the other one. Moja ni carbs before, moja ni protein after. So those are the two types you can do before you do your exercise and after your exercise. Okay. You've talked about the supplements. Hizi supplements zinasaidia nini majorly? Sana supplements are as add-ons. Wajua kwa sasa, as in this era, most of the foods the way you are saying we are buying from the shelves, hazifiki kile kiwango mwili wataka. So mtu ana supplement with that so that they can reach that amount. Yeah. Alafu na kuna vitu, how do I put it? You cannot feed yourself ati uko kwa sahani kila masaa ndo ufikishe ile target. You'll have to eat a lot. Yeah. So kuna watu sasa, because they have goals, they have targets, they have time bound to reach there, because maybe they have a competition coming up or they have a major function even. So they are forced. Or maybe because of the career they are doing, they have to. So kuna supplements ambazo ni nzuri kwako, because you ni kama, let's say, watu wanaokaa kama Europe to say, hata hapa Nairobi to say, utasikia mara nyingine ukenda hospitali unaambiwa you lack vitamin D. Saa zingine jua liko, saa zingine jua hakuna. Ndio. So you need to supplement for that vitamin D. Ama utaambiwa hauna magnesium. Why? Because you are not taking your vegetables, so it's lacking in the body. For it to come up so quickly so that you can get to that level, utaona daktari saa zingine ata recommend you take those supplements so that the body can start balancing itself. Ndo uanze kula sasa pia wewe from the natural food. Ambayo natural food, you know, the amounts are very little. Paka zi add on to reach to that amount, it takes a longer while. So sometimes they're critical situations whereby you are needed to force it to come up very quickly. That's when I think most of the doctors, I'm not a doctor, but I think most of the doctors will tell you supplement paka ufike, alafu sasa
uanze kula natural things. Okay. Okay. So do the supplements maybe have side effects, or just like other natural food? My opinion, I think in long term they do have. So okay, unless kama hivyo watu wazima, unajua kuna mahali mtu mzima yuafika hata hiyo kuna mambo kula nini inakuwa si nyingi. Yes. Ndio. So just to keep them going hivyo, like wawe na the right amounts for their body nini. So that one is like medication to them, yeah. But kama wewe waweza, I would rather you take it in a short while and try to get it from the natural food, so that kwa kawaida ya dawa yoyote in a long time it has a side effect. Sure. Hata we kama umwana kichwa kweli, ukila kila siku paracetamol utafika mahali haifanyi kazi tena, then you look for a higher dose. Ndiyo. So we try to avoid that one. Supplements are not bad if they're helping you for a short term, but I would really want people to go for natural food. Wajaribu kadri wawezavyo. Yes. Sawa. How can someone fuel their body for energy without relying on processed snacks or supplements? Energy mostly comes from the foods with a lot of sugar. So kitu kama hiyo mango ukila, unaona sayo sikia una banana. You know, kuna vitu naturally themselves zina sukari ndani. You don't have to add sukari anywhere. Mimi sometimes I usually think maybe nilikuwa nikidhani maybe niko abnormal kwa sababu hata kazi ninayofanya, kwa sababu saa zingine unaweza kaa chini ukaona like na feel kuchoka, I'm exhausted, like I just need something sugary to boost ile energy. It's like energy yangu imeshuka chini, so I just need something, na nikipata kitu ambacho kina sukari at least nasikia energy yangu imerudi pale nataka. Ya basi tembea na banana moja kila siku kwenye kibeti. Itabidi nianze kufanya hivyo kuliko kutafutana na nini, kwa sababu utakuta wengine tunaambiwa wewe Haifu unapenda sana sukari, yani ukifanya hivi unakuta like umezidisha sukari, kwa sababu sometimes nadhani ni mwili wangu. Sasa ingine naona kama si mimi, kwa sababu sasa ingine najisikia kama I'm very exhausted, nimechoka, nataka tu yani kitu ambao nitaboost ile energy. Unajisikia utaka kufanya kitu kwa sababu ile energy hauna. So I have to have kitu ambao itanisaidia at least ile energy irudi juu. So sana me I would say fruits are the best. Look for the fruits with sugars, because kuna fruits they have higher sugar. Glycemic index zao ni juu sana kwa sukari, ama kama hizo za carbs, kila kitu ina different level. So look for those ones. Badala ya kula hizo vitu funny, look for a natural thing which has sugar in it, to boost. Which is a good thing, kia Mungu. And nadhani sijui kama itakuwa kuna kitu ambacho tumebadilisha which you need to address kwa mtazamaji ili aweze kuelewa na kuhusiana na balancing eating with fitness. What I would say really, watu wawache notion kitu inaitwa diet. Diet, saa zile either nutritionist wako ama fitness instructor wako akikwambia you need to go to change your food, unajua mentally instantly mtu asema I'm in a diet. But in reality that is the plate which you are supposed to eat. It's not a diet. Waona sasa hizi vyakula vya sasa tunavokula ndo tunafikiria ndio chakula ya kisawa sawa. But whatever the nutritionist or the fitness instructor is telling you to eat is what the food you are supposed to eat. It's not a diet. So what ile notion ya diet, I think they need to erase and eliminate. Ukiambiwa kula protein, that is what you're supposed to take, is good for your body. Kula carbs, kula your vegetables, fruits. Actually, in real sense, that is the ambayo yatakiwa. Hii yengine tumejiekea ni ile ambayo sasa haitakiwi. Ndiyo. That is what you've spoiled. But what you're told to eat is the right plate, not a diet. Ndiyo. So mtu asiseme ati mi am on a diet kwa sababu instructor niambia nile protein, nile carbs kidogo, nile a lot of vegetables. Ndiyo. That is not the diet. That is what the body requires. It's not a diet. So sana tutoe hiyo
thinking that we are on a diet. Once you tell your body you are on a diet, you know the body has a muscle memory. Hata kitu ulifanya like wewe sahi unakumbuka utotoni ulifanya vitu 1 2 3 Ndiyo. because the mind can relate. Ndiyo. So once you tell diet, the mind already relates. Mimi sasa niko starving mode. Ninja. Ninja baka alafu people make it a short term. Yeah, true. Ukiambiwa na instructor kula hivi, yeye atakula tu hizo kama ni 4 weeks ama 6 weeks alafu will go back. I've gone back to my normal eating, which now that one is not the normal eating. Yeah, nimekumbuka like there was a time I think kulitokea na nini kwa social media, I don't know, fasting, I don't know, something, I don't know if they're saying fasting what, something kuhusiana tuna fasting. So I'm to like intermittent. Exactly. Intermittent fasting. So I don't know tunaweza ielezea vipi kwa sababu mtu anakuambia like okay yeye anakunywa tu maji. In reality, okay, maybe wajua kila mtu ana vile alivyosoma level yake. Ndiyo. Sasa mimi in reality I don't recommend hizo intermittent. I don't recommend OMAD, 1 meal a day. I don't recommend no carbs, no. Because the body needs everything. Na intermittent fasting means masaa 6 kunywa maji peke yake, then ati unaambiwa masaa 3 kula kila kitu. Sasa pale you are stuffing yourself. Paka wajisikia unkwa, and then now sasa digestion problems. Wanza wajiletea shida ambazo you don't need. You don't need. I don't say, okay, because as we said before, maisha yetu, the way we've been brought up, to change it will take a while. Hata kama sisi yani nyumbani utaona watu walikuwa kuna lazima watu wale hivyo pilau kila Friday ama kila Monday, you know, it will take a while because it's culture, it's inbuilt, it's been there for ages. To change is not easy. So what I tell my people, do one thing at a time. Don't crash. Ukicrash, you will lose it. Yeah? Sema mimi mwezi huu, I will focus in my protein intake. I get to the target of my protein intake. Mwezi ujao, I will try to minimize carbs. So my protein is in check. Now I'm minimizing my carbs. Naenda kidogo kidogo nikipunguza. And then I used to eat like carrot moja. Sasa nitafanya like nitakula kila meal, I will try to put something green in it, you know. Hivyo pole pole, adjust slowly. Once you adjust, waona sasa body yako ishazoea kula ile amount of protein. Ishazoea kula ile amount of carbs. Sasa waifunza ikule amount of vegetable. Once you have a whole plate, you know the body has adjusted itself and it knows. So you are okay. But ile ukisema I'm crashing, the body will not. It will crash because it has that memory. Me, I'm on a diet. I've changed my meals. Na hii I cannot sustain. Na mpaka ifike ichukuliana na ile changes. Yes. Maana mwili pia nayo inakubali ambacho inaona like should I adhere the changes of the body. Huyu akiamua kukula hii I have to adhere with that. Ni kama mtoto mdogo na ukianza kumfunza kula. What do you do? Leo wampatia uji. Kesho mashed potato. Hivyo. Alafu sasa sema ashazoea uji nitakuwa nikimpatia mara 2. Ashazoea kula hii nitakuwa nikimuongezea kila wiki hivyo. Una monitor habits zake. Yes. It's the same thing with yourself now. You have to change slowly. You can't do everything at a go. Haiwezekani kwa sababu miaka 20, miaka 30 pale ulipofika mwili wako uzoea ni hii. Ndio. Kuanzia nianze kula mimi, nimefunzwa kwetu na mimi mwenyewe nimejifunza ni hii. Mashallah, mashallah. So tukimalizia ni zipi juices ambazo maybe mtu unaweza mrecommend awe anakunywa in this part ya fitness ama una nini, kwa sababu kuna watu utakuja umefika katika mitandao, they tell you make this juice maybe carrot juice is good, lemon and tangawizi zinaendana. So unakuta maskini mtu anang'ang'ana yake yote kabisa kila siku yanywa kila aina ya juice yani. Actually hakuna juice mbaya kusema ukweli. But what people are trying to sell right now is like you can mix your herbs with your juices. You can
you can mix them together and have something else. That's what people are trying to do. Ambayo watu wa zamani walikuwa wakifanya labda in a different way, hatujui. Lakini sasa kwa sababu there's social media and it can be broadcasted huko kila mtu aone. Sasa mtu aone it's a new thing. But iko tangu kitambo. Hata ukiangalia zile za kina mama wanakuambia sijui changanya nini na nini na nini. Ni hizo. Lakini in the ya kizamani. Ya kisasa ni kwa sababu sasa tuna hizi internet, we can see, you can see the other side of the world, tuona ni kitu mpya. But hakuna juice mbaya kusema ukweli. The only thing what I will say is to add on sugar in that juice. Now you've just changed the nature of that juice. You've put an extra thing on it. So juices are not bad if taken in their natural way. Sasa you want to sweeten something, look for the sweeter. Asali is okay. Ama look for the sweeter fruit. Kama kitu kama mango is very sweet kushinda orange. Ama is very sweet kushinda hiyo passion. Mix the two. This one will give you sugar and this one will give you a different taste. So inakuwa ni natural. Yes. Kama hivyo wasema you need to add on. Ada asali ndani yake. Na asali zetu za siku hizi nazo utakuta wengine si natural, na koroga sukari ya kuwekea ndo asali. Inshallah. Shukran sana Neila. Alhamdulillah kwa kuwa na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Allah kujaze kheri. Amin. Hakika kuelimisha jamii ni kitu muhimu sana. Asante sana. Shukran. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Neila ndani ya studio zetu za Mahdi TV, naamini umeweza kufaidika na mengi sana ambayo umeweza kuyaangazia. Binafsi nimeweza kufaidika na nitatilia maanani kitu ambacho naenda kukula, kwa sababu mwisho wa siku hatutaki watu wengine tuje tupasuke mili ama pia tupate maradhi. Maana kitu ambacho tunajaribu kuepukana nacho ni maradhi ya hapa na pale. Mwili wako ni very delicate na mwili wako pia ni mzuri. Ukiutunza vizuri, mwili utaweza kuwa vizuri. Na inshallah mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu @Mahdi TV Kenya ili uweze kupata mengi na mengi zaidi kuhusiana na hali yako ama afya, gumzo la vijana, bustani la ndoa na mengi mengineo, mawaidha kutoka kwa mashaikh wetu. Na inshallah kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.